Shekinah. Hebrews 4. Nashukuru Mungu wakati nilikuja Shekinah, nimekuja kwa muda mrefu, lakini mimi nimeona Mungu. Niliko wakati ingine nilinua shamba 1992. Na mkumbe nilinua shamba ambaye ilikuwa melaniwa. Kwa hiyo mwaka zote sikuweza kukatiwa shamba. Nilikuja na mchanga siku moja, DC ya kapla ya kavi. Apostle akaniambia hiyo mchanga, akaniambia kila kitu it is finished. Mungu akika nilipata nafasi nikaenda kwa DC. DC akaamurisha chief na askari walikuja kukata shamba. Sasa ndashukuru Mungu kwa maana nimepewa shamba. Na hiyo si mwisho, nikakuja last week alafu nikarudi. Kurudi after Court of Heavens, Mungu akafungulia pesa. Watu na jana nikaambiwa na mzee, tulipata pesa ya segenge, mameanza kufunga shamba. Nashukuru Mungu, sijachuta kwa nini nimekuja Shekinah, lakini mimi nimeona Mungu. Hapa si kupandisha Mungu, ni Mungu aliye hai. Nashukuru Mungu, sikujua siku moja wakati nilipata apostle. Kijana yangu alikuwa anaingia university, anasikuwa na pesa. Apostle akanishika mkono, akanipeleka kwake. From that day, hiyo kijana alimaliza university na akagraduate. Ingine tukua na sikuwa na amani na brothers and sisters na mama yangu. Lakini wakati nilikuja Shekinah, sahi they are looking for me. Hapa ni Mungu aliye hai. Hakuna kubadilisha, hakuna kupatisha. It is the real God. Kama umeenda pale na hapa, mimi nimeenda kanisa mingi kutafuta Mungu. Lakini hakika ninakuambia hapa ni Mungu peke yake, hakuna mwingine. Nashukuru Mungu sana kwa maisha yangu. Juzi apostola aliniambia nikikula chakula ilikuwa ananinyonga hapa. Lakini aliniombea akaniambia iko kitu na hata nikikula nini inaingia amil. Yeah. I thank God. Hakuna kitu nasema Mungu. Oh my God. Oh my God. Juzi apostola akaniambia uko na roho ya hasira, uwezi kusame. Lakini nashukuru Mungu kwa maana amenifungulia njia mingi sana. Na ninatubu, najua ya kwamba Mungu anaenda kumaliza ile imebaki katika jina la Yesu wa Nazareti. Anyway, ukikuja hapa, stop the doubting dormers. Hapa iko Mungu aliye hai. Mungu ambaye kama umekuwa uko na spirit of rejection, come, everything will be delivered unto you. The Bible says come unto you and you will meet the desire of your heart. Oh my God, my Lord, oh my God. Hallelujah. Amen. Na mama umetoka wapi? Umetoka wapi mama? Nimetoka Baringo. Baringo. Na nimekuja muda. Haleluya. Na sichoki kwa maana ninajua hata kama wewe natoka mbali, hapa ni Mungu peke yake, hakuna kitu kingine. Haleluya. Nashukuru Mungu. Kabisa. Ubarikiwe. Amen and amen. Haleluya.